Kwa majina ni Josiane Nahimana. Mimi ni mama, niko na mzee mmoja na mtoto mmoja. Mimi nilitoka Congo. Sababu yenye ilituma nikuje huku Kenya ni vita. Nilifika huku Kenya 2018. Wakati nilifika huku Kenya, kwenye nilitoka, nimeona ni tofauti na huku Kenya. Ndio maana nimesumbuliwa kidogo. Mimi hapa Kenya kazi nafanya, nafanya crochet. Hiyo ndio kazi nafanya. Mimi crochet yenye nafanyanga, na crochet vitamba za kutandika kwa viti. Kuna style tofauti tofauti, kuna vitamba, na kuna masweta, matop, sorry, kuna top za watu wazima, na kuna za watoto, na kofia za watoto ukitaka kumatch, na kutengenezea, na vitambaa, kuna vitambaa tofauti tofauti naenda nikitengeneza, naonyesha customer design yenye amependa ndio namtengenezea. Na hii ndio niko natengeneza. Niko natengeneza hizi, kuna watu wameniomba niwatengenezee hii design. CAPYEI masomo yenye nilifunzwa vitu mingi tofauti. Sana sana nilifunzwa kuhusu kujijua na kujiamini kwa kazi zangu zenye nafanya. So kuhusu masomo nilisaidiwa sana, sababu sana sana nikipata kapesa sikuwa nafikiria sana vile naweza save hiyo pesa. Nilikuwa napata alafu naitumia kwa vitu zenye hazikukua kwa mpangilio. Lakini saa hizi kabisa kupitia masomo niko sawa, najua vile pesa naweza itumia. Hayo masomo atanisaidia vile nitaweza kuuza vitambaa zangu sana sana kupitia kwa channel tofauti, kama YouTube, TikTok, na kuweka kwa status za WhatsApp. Atanisaidia sana juu kazi zangu watu wengi watakuwa wanaziona kupitia kwa mtandao zenye nimefunzwa. Vitamba za kazi yangu nikifanya naikanga kwa TikTok, kwa WhatsApp, na niko na YouTube.